Two. Kuunganisha Wakenya wote tukiongozwa na Baba Raila Amolo, hivyo tuwafanyie kazi na watu wa mapango, mkubali yawe chini hivyo wale wengine waweze kutuona. Tafadhali, tafadhali, tunasema hivyo tuweze kumpatia huduma. Lazima tuchunge rasmi mali ya Kenya iwache kuibiwa, kutumiwa vibaya na kuchukuliwa kwa njia ya ufisadi. Ile timu inaweza kuaminika kupambana na ufisadi ni timu ya Raila Amolo Odinga, mtu ambaye mnajua amewapigania, amepigania haki za kila Mkenya miaka yake yote. Mtu ambaye amefanyia Kenya kazi ambayo inaeleweka. Ukiwaona wengine sifasao ni kila mahali wanapitia, wananchi wanalia mali yao imepotea au
au mashamba yao imepotea. Na waomba sana ujipigie kura kwa kupiga kura kwa watu ambao wanaweza aminika. Raila Amolo Odinga, wakati alinipatia nafasi ya kuwa mgombea mwenza, ameniuliza pia tukishinda nimsaidie kupambana na wafisadi. Wale wananielewa wanajua sicheki na sicheki masaa ya kazi. Mjue tutachunga haki zenu na tutachunga mali yenu ndivyo tuwafanyie kazi. Na kule kwetu Mlima Kenya, sote tumesema safari hii rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Mtakubaliana nasi? Asante sana. Aya, bila kupoteza wakati, wacha nikaribishe kinara wangu, sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Haya. Haya. Sinalo hoye. Sinalo hoye. Sinalo hoye. Sinalo hoye. Sinalo hoye. Mama hai. Asanteni sana watu wa Kisinyalu. Mwembe. Mwembe handi. Mwembe. Mwembe. Asanteni sana. Tumefika. Tumerudi tena. Una furaha? Una furaha? Sisi na furaha kurudi tena Sinyalu. Tumerudi. Baba amekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia kuna jambo iko. Kwambie ya kwamba sasa kumekucha. Kumepambauka. Jogoo shamika mara tatu. Nibaki siku 30 peke yake. Unakwenda kwa debe, sio? Umejitayarisha? Mko tayari? Mko tayari? Vile mama maombea nyinyi, sisi kama wanaazimio la umoja, tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja. Sawa sawa? Pili, tumesema Wakenya wako na adui nne. Ngapi? Ngapi? Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi. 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 Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Inatoa pesa kwa hazina ya wananchi na weka kwa mfuko ya watu binafsi. Sawa sawa? Tukizua hiyo, tutakuwa na pesa ya kutosha kufanya maendeleo kwa Wakenya, ili tupigane na wale maadui wetu manne makubwa, watatu wakubwa: upande wa ugonjwa, upande wa ujinga. Kwa mfano, sisi kama Azimio tumetangaza vita dhidi ya ujinga. Tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nasari kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Sasa mnaunga mkono? Ndipo niunga mkono, yale kwa mkono hapo. Alafu wakimaliza masomo yao, tunafanya mpango ili wapate ajira mzuri, kazi mzuri, pale maana waweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wilbaro. Ndio kusukuma wilbaro hii? Ndio kusukuma wilbaro? Hiyo ni drone yetu hiyo. Hiyo ni drone yetu, inapiga picha yenu hapo, napeleka moja kwa moja kule Marekani, kule Ulaya, mpaka Australia. Salimani watu wa Amerika sasa. Salimini watu wa Amerika. Wanaona nyinyi moja kwa moja. Wanaona nyinyi moja kwa moja. Sawa sawa? Sasa tumesema
hawa vijana watapata kazi mzuri, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mtaka kusukuma wilbaro nyinyi? Mekataa wilbaro? Mbona mekataa wilbaro? Nione kwa mkono hapa. Mwambie Ruto wilbaro apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanza hazina mpya. Wale ambao wanaweza kwenda kukopesha pesa na kuanzisha nao biashara yao, na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa sawa? Ili biashara yao inawiri isimame kwanza. Sawa? Tumesema vile vile tunataka upande ya matibabu, upande ya ugonjwa, tunaleta mpango mpya unaoitwa Baba Care. Semani Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu vimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi. Alafu ndani yake kutakuwa na vifaa vya kutibu watu, dawa, nurses, daktari na nurses. Mnaona vizuri? Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali italipia. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaogepa, unaunga mkono, nione kwa mkono hapo. Sawa sawa. Halafu tunatutangalia kuna wale maskini, maskini jamii ambaye hawana mapato yoyote, hawana chochote. Sangine kuna baa la njaa, watoto wanalala na njaa. Hatutaki kuona kama mtoto yoyote Kenya hii analala na njaa. Sawa sawa. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program ambayo itasaidia hao watu, jamii wale watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa? Unaunga mkono? Ndipo naunga mkono. Mwisho, kuna wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Hawana mabwana. Single parent mothers. Single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliona lakini maisha yakawa mbaya, wakatofautiana na bwana yake, wakawachana. Talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupenda sana, nitakuoa. Tufanye kazi. Tukafanya kazi, mtoto umetokea, kijana ametoroka. Sawa sawa. Unajua hawa? Hawa mama wanapata shida mingi sana, na watoto yao wanahangaika kupata elimu. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kwa hiyo sisi tuko na mpango ya kusaidia Wakenya wote. Mimi nataka nyinyi mkubali, kubali kuunga mkono sisi kama Azimio la Kenya, Azimio ya Umoja. Mko tayari kuunga sisi mkono? Wangapi watapiga kura kwa baba na mama? Mtapiga kura kwa baba na mama? Sawa sawa. Kwa mimi nasema nitarudi hapa tarehe 10 na 1, baada ya kura kuhesabiwa nitarudi hapa. Sawa sawa. Nataka kuona kama nyinyi mtakuwa mmepepa vizuri. Sawa sawa. Ukipiga vizuri mtapata kikombe. Mtapata kikombe kutoka hapo kwangu. Sawa sawa. Sasa hapa niko na watu yangu hapa. Hello. Niko hapa na hello. Niko hapa na gavana Baraza. Unaona Baraza huyu?
Mama Elsie Mhanda. Hapa na Lisamula. Lisamula iko hapa. Lisenga. Lisenga iko hapo Seleta. Mnaona huyo? Tuko hapa na Samula. Hivi kabla. Mnaona wote? Tutapiga kura. Nyinyi mnakubali kwa wanajeshi wa baba? Mko tayari kwa wanajeshi wa baba? Ndio mko tayari nione kwa mkono. Sasa sikieni. Tarehe 9 mwezi ujao, baba kama amri jeshi mkuu alfajiri atatoa amri kwa jeshi lake. Naelewa nzuri. Atatoa amri kwa jeshi lake. Atapiga parapanda kusema kumepambauka, sawa? Itakuwa namna hii. Jeshi get together. Jeshi for march. Jeshi about gun. Jeshi fire. Jeshi fire. Vijana fire.